Mafundi ni watu ambao hawajasoma, lakini ni watu ambao wanafanikiwa sana kwenye maisha, kwa sababu wao hawajachagua kulalamika kama wasomi wanavyolalamikia serikali iwape ajira. Sijui unanielewa. Mimi najua mafundi wengi ni hawajasoma, na hata kama wamesoma ni wale wasomi fulani hivi ambao hawataki kubweteka, wanatafuta kila siku. Sijui unanielewa. Wako tayari kufanya shughuli yoyote ile ili mradi wapate pesa. Mafundi ndio wanajenga nchi yetu. Mafundi ndio wanaboresha kila kitu tunachokiona, lakini wao hawajasoma. Wasomi hawana mchango mkubwa kwenye taifa kama walionao mafundi. Sijui unanielewa. Mafundi, mafundi sisi tunatakiwa kuwa proud sana, kwa sababu sisi ndio tunaijenga hii nchi. Sijui unanielewa. Kama ukiamua kufanya kazi siku hii ya leo, bora uchague kuwa fundi ambaye unatengeneza chochote kile, iwe ni viatu, iwe ni kujenga, iwe unafanya kitu chochote, unashona nguo, wewe ndio ambaye unaiwakilisha hii.